Hatukatai mtu kuwa na mali nyingi, lakini mtu kuwa na mali ambazo wakikuulizwa anashindwa kujieleza ni tatizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 21, makusanyo ya mapato ya ndani. Bajeti yetu ya sasa tumepanga kukusanya shilingi bilioni 2.7, lakini bajeti ijayo tunakisia kukusanya bilioni 3.7. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti yetu ina ongezeko la asilimia 35 ambayo tumeongeza bilioni 1 zaidi. Halmashauri ya wilaya Msimbo inaomba izinishiwe shilingi bilioni 38.7 kwa mwaka wa fedha 2026/2027. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii ina viambata vitatu. Kiambata namba 1 ni matumizi ya kawaida mapato ya ndani, kiambata namba 2 ni matumizi ya kawaida OC, na kiambata namba 3 ni miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji naomba kuwasilisha. Kwa mwaka 26/27 Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda inatarajia kupokea jumla ya shilingi bilioni 35.2, na kati ya kiasi hicho Mheshimiwa Mwenyekiti, bilioni 7.8 zitakusanywa kutokana na mapato ya ndani, na kati ya hiyo bilioni 7 mapato ya ndani halisi ni bilioni 4.6 na mapato ya ndani fungiwa ni bilioni 3.1. Mheshimiwa Mwenyekiti, mishahara ni bilioni 20 na matumizi mengineyo kwa fedha za serikali kuu ni bilioni 1.3, lakini tuna fedha za ruzuku ya maendeleo kutoka serikali kuu bilioni 3.1 na fedha za maendeleo kutoka kwa wafadhili bilioni 2.6. Mwaka huu wa fedha, kwa maana mwaka wa fedha ujao 2026/2027, tumeona pia katika halmashauri, taasisi ambazo zimewasilisha bajeti hapa kwamba upo malengo ni kukusanya na kupokea kiasi cha shilingi bilioni 90.25. Kwa manispaa bajeti iliyopita ilikuwa bilioni 33.9, lakini sasa hivi ni bilioni 35.2. Kwa Msimbo ilikuwa bilioni 27.4, lakini kwa sasa hivi ni bilioni 35.7. Ukienda na kwa taasisi nyingine pia ongezeko hilo linaonekana kama ambavyo tumeona kwenye makabrasha. Lakini faraja kubwa kwetu hapa sisi kama wajumbe ni kuona hata bajeti ya mapato ya ndani imeongezeka kwa halmashauri zote mbili. Mwaka wa fedha ulioisha, mapato ya ndani kwa halmashauri zote mbili yalikuwa bilioni 6.7, lakini kwa sasa hivi bajeti inayokuja mapato ya ndani peke yake ukiacha yale mapato fungiwa ni bilioni 7.5. Matumizi yaelekezwe katika kutatua kero na changamoto za wananchi wetu. Kwa hiyo muangalie na vile vipaumbele ambavyo mtaenda kuviweka. Tunatambua yote ni matumizi na yote yana uhitaji wa kutekelezwa, ambayo mtaenda kukaa na kuyazungumza kwenye vikao vyenu, ila muangalie na kipaumbele. Matumizi mengi yalenge kwenda kwa wananchi kutatua kero na changamoto. Watumishi wetu, narudia tena, watangulize uaminifu. Taarifa za halmashauri zetu, kuna kipengele kidogo tu, mapato ya ndani. Mapato ya ndani Simba inaonyesha bilioni 3 na kitu, nadhani na manispaa bilioni 7 na kitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaochangia mapato ya ndani ni wananchi wa kawaida. Tunaangalia, wataalamu wetu tunashauri waangalie sana. Watu wanaweza kuwa wanaumizwa, lakini nachotaka kusema ni nini? Halmashauri zetu zinaweka mikakati ipi ya kuwawezesha wananchi uchumi wawe nao endelevu? Lakini mtu kuwa na mali ambazo wakikuulizwa anashindwa kujieleza ni tatizo. Uwe na mali zinazoelezeka. Kama pale Muheza pale watumishi wamejilipa posho milioni 344. Posho. Mradi umekaa. Lakini wilaya yako hatuyasikia hayo, na kama yapo wako uliokamata wakawekwa ndani. Ni jambo zuri ninyi kwa ninyi.
tuna tabia ya kuwasifu watu wakisha kufa. Sifa zile wazi wasaidii marehemu. Tuwasifu watu wakiwa hai, wakiwa wanasikia. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya Mpanda, naomba nikupongeze wewe binafsi, nimpongeze Mheshimiwa Dasi, niwapongeze wakurugenzi, niwapongeze wakuu wa vitengo na idara, makatibu tarafa, watendaji wa kata na watendaji wote wa mitaa kwa kazi kubwa mnayoifanya katika kuhakikisha wilaya yetu inakuwa hivi ilivyo. Juzi tumefanya ziara tukiwa na viongozi wa dini, tukiwa na wazee na watu wa taasisi mbalimbali. Hata wapinzani wetu hawa, wenzetu hawa, wamekiri kwa kinywa chao kwamba CCM imefanya kazi kubwa sana. Wale pale kila mtu alikiri kwa upande wake. Mimi sina mashaka kwa timu tunayokuwa nayo sasa, wakuu wa idara na vitengo ambao ndio watekelezaji na watendaji wote kwa ngazi zote. Mlifanya miaka 5 iliyopita, mnakwenda kufanya miaka 5 mingine. Tuwaombee afya, kinachofanya kazi ni afya. Tuwaombee afya, kila mtu Mwenyezi Mungu amjalie afya, muweze mfanya kazi ile kwa ufanisi mkubwa.